alichopatiwa H.BABA, miongoni mwa washikaji ambaye anasumbua sana hapa mjini safari hii bana, amejikuta yuko katika hali ngumu baada ya kile ambacho amekuwa kikipitia kwa muda mrefu kwenye mahusiano yake ambayo alikuwa ameachana nayo. Na hii bana imekuwa ni gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini taharuki imekuwa kubwa hasa baada ya mtu mzima kushare kile ambacho alikuwa anakipitia kwenye mahusiano yake ambayo alikuwa ameachana nayo. Nikukumbushe kwamba kwenye tamaduni za Kitanzania ni ngumu sana kumkuta mwanaume akiwa anashare unyanyasaji ambao labda alikuwa anapitia kwenye mahusiano yake. Na hii inakuwa ni ngumu sana kumkuta mwanaume akiwa anaelezea, lakini mwisho wa siku bana, kwenye kile ambacho alikuwa amekipitia na mengi mazito ambayo ameyapitia mtu mzima H.BABA, akasema kwamba hapa bana kuna haja kubwa sana ya kushare kile ambacho nilikuwa nimewahi kukipitia kwenye mahusiano yangu. Na kile ambacho amekiandika kwenye Instagram page yake, nazungumzia ile caption ambayo alikuwa ameiandika pale chini, ikazua gumzo kubwa sana na taharuki ikawa ni kubwa, na kila mtu akawa anasema kwamba yes, kwa hiyo hapa basi H.BABA alikuwa anafanyiwa unyanyasaji na Frolah Mvungi. Yani ni maswali ambayo wengi wakawa wanajiuliza hapo, na mwisho siku taharuki imekuwa ni kubwa sana kwenye kile ambacho alikuwa amekiandika. Lakini nikukumbushe kwamba kwa nini moja kwa moja umemhusisha Frolah Mvungi? Inafahamika zahiri kabisa Frolah Mvungi ni mtu ambaye alikuwa naye kwenye mahusiano ya muda mrefu, lakini pia kufikia hatua mpaka ya kupata mtoto ni kitu kikubwa sana. Sasa mwisho siku bana, baada ya kuonekana kwamba H.BABA ameandika kile ambacho amekiandika, basi watu wakawa wanasema kwamba hapa basi kuna namna moja ama nyingine basi Frolah Mvungi atakuwa mbaya, alikuwa amemfanyia unyanyasaji wa kijinsia. Inasemekana lakini ngoja nikupitishe kwenye kile ambacho amekiandika mtu mzima H.BABA, na before kukupitisha ili ufahamu mengi mazito ambayo alikuwa ameyapitia, naomba nikujuze sasa hivi kwa wewe mtazamaji wa Kim Media ambayo unaitazama hii kwa mara ya kwanza, hakikisha basi una subscribe kupitia Kim Media, ujiwekee nafasi nzuri ya wewe kuwa katika familia kubwa zaidi ya Kim Media, alafu itakuwa ni nzuri, itamsafi OG, si ndio? Alikwambia snake ambiwa. Mimi nimeambiwa nikwambie sasa hivi, make sure kwamba unagusa hiyo alama ya kengele hapo chini ili uweze kuwa kwanza kupata kile ambacho utakuwa unakipata hapa hapa kupitia Kim Media, alafu itakuwa ni nzuri, itamsafi OG. Ebana, katika maisha na mambo ambavyo yanakuwa yanazidi kwenda, kuna vingi ambavyo watu waga wanapitia, na muda mwingine inawezekana wanaweza akawa na share na watu mbalimbali kwa ajili ya kupata msaada, ushauri wa hapa na pale. Lakini kwa nyakati zingine unaweza kupitia kitu ama changamoto ambayo itakufanya ukae kimya kwanza kwa muda mrefu kidogo, alafu baadaye ukiona kwamba kuna haja ya kushare, basi ndivyo ambavyo unaweza ukashare kwa ndugu jamaa na marafiki. Sasa hii imetokea kwa mtu mzima H.BABA, miongoni mwa wasanii wa muziki wa Bongo Flava ambao waliwahi kufanya vizuri kwenye muziki wa Bongo Flava. Na jamaa bana alikuwa anafanya aina yake ya muziki, nazungumzia rumba. Kwa nini tumemweka kwenye kundi la Bongo Flava? Kwa sababu kipindi ambacho alikuwa anafanya H.BABA muziki, tulikuwa tunamfahamu ni msanii wa muziki wa Bongo Flava, sio msanii wa muziki wa rumba. Imekaa hivyo, nadhani tumekaa sawa kabisa. Sasa H.BABA bana, kuna unyanyasaji ambao alikuwa anaupitia kwa mwenza wake katika kipindi ambacho alikuwa naye kwenye mahusiano ya kimapenzi, japo hakumtaja nani, lakini kwenye kile ambacho alikuwa amekiandika, basi watu wakawa relate na wakaconnect. Na mwisho wa siku kile ambacho kimetokea ni kwamba watu wakawa wanamhusisha Frolah Mvungi, muigizaji ambaye anafanya poa sana nchini Tanzania, na huyu bana ni mzazi mwenzake na H.BABA. Sasa ngoja nikusogezee kile ambacho amekiandika mtu mzima H.BABA kupitia akaunti yake ya Instagram. Na kwenye akaunti yake bana ya Insta aliposti video ambayo kimeonyesha mwanaume anapigwa na mwanamke, na pale chini akaandika kama ifuatavyo. Akasema kwamba bora sasa hivi sipigwi, nilikuwa napigwa na mtu wangu wa zamani mpaka najutia, ila nikawa na wana nikiwa na wana siwaambii kama anacheziaga kichapo ndani. Ukweli ni kama huu jamaa unayemuona hapo nipeni pole. Siku hizi sipigwi tena, labda nijipige mwenyewe. Naweza nikarudia kile ambacho amekiandika mshikaji. Amesema bora sasa hivi sipigwi, nilikuwa napigwa na mtu wangu wa zamani mpaka najutia. Ila nikiwa na wana siwaambii kama nachezeaga kichapo ndani. Ukweli ni kwamba huu jamaa unayemuona hapo nipeni pole.
Siku hizi sipigwi tena, labda nijipige mwenyewe. Hiki ndicho ambacho amekiandika mtu mzima H.BABA. Lakini naomba pia nikusogezee kile ambacho pia kinaendelea kupitia mitandao ya kijamii kikimhusisha H.BABA pamoja na wasanii wenzake, na mzungumzia Harmonize TZ pamoja na Diamond Platinum. Bana, mshikaji ameshare video ambayo ikimuonyesha mtu mzima Harmonize, na hii bana inaturudisha nyuma kidogo mpaka mwaka 2017 hivi ama na 18. Na hii ilikuwa ni show ya kwake Harmonize TZ, na mwisho siku kuna kitu ambacho alikuwa amekiandika mtu mzima H.BABA, akasema kwamba tenda wema usingoje shukurani, big up Diamond Platinum, mtenda mema hii inaitwa shukrani ya punda ni mateke. Sijajua nini ambacho amekiandika, lakini of course unaweza kuniandikia comment yako kupitia Kim Media, niandikia hapo chini kila ambacho umekisikiliza pia na ukitazama kupitia Kim Media, alafu itakuwa ni nzuri, tamsafi OG. Na kuhusu unyanyasaji wa kijinsia, niandikie kwenye mtaa wako kuna washikaji ambao walishai kushare kwamba wanapitia unyanyasaji wa kijinsia kwa wapenzi wao, basi share na mimi, alafu itakuwa ni nzuri, tamsafi OG. Lakini make sure kwamba shagu salama kengele hapo chini ili ku turn on notification ili uweze kuwa kwanza kabisa kuenjoy kuupdateika na update kali zote za kiburudani. Always uaga tuna make sure kwamba tunaingia kitani kwako katika chochoro zote za nchi ya Tanzania, nazungumzia 255 TZ. Tunasakura kukuletea kile ambacho kilichokuwa bora na unakitazama fresh kabisa. Lakini pia usiwe mchoyo kutazama peke yako, so make sure kwamba unashare kile ambacho unakitazama kwa marafiki zako, washikaji, jamaa, ndugu, alafu itakuwa ni nzuri, tamsafi OG. Mimi naitwa Otman Rogers, na ukinifuata kupitia Instagram page yangu natumia kama Otman Rogers, inasomeka kama OTUMANI, alafu kuna ROGER, si ndio? Ni follow kupitia Instagram. Najua kuna mengi ambayo tunaweza tukashare na vitu kadha kadha tunaweza tukapeana advice, si ndio? So nipate kule, alafu kila kitu kitakuwa poa kabisa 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 kabisa. Bana, mpaka time nyingine tena kupitia Kim Media. So kama nilivyokuambia kwamba sasa hivi tumerudi kwa mara nyingine tena, na tuta make sure kwamba hautapitwa na story zote kali ambazo zitakuwa zina happen kwenye viwanja na chochoro zote nchini Tanzania, si ndio? Kwa hiyo hii ni ya kwako kabisa, na sign out.